maoni yake, maoni yake. Mungu mbele, Mungu mbele. Endelea tu, Mungu mbele bwana. Mungu mbele. Mungu mbele. Mmoja wa wajumbe wa bunge hivi, mimi nasema mwenye kosa aende nyumbani. Itakuwa ni fundisho kwa wale wengine, wale wengine watakaokosea wa Kenya. Safari itakuwa hiyo hiyo, demokrasia. Kwa hivyo Kashagwa, wewe enda nyumbani, wewe ni wako mwenyewe mwenyewe. Mimi naomba kwa Kashagwa aende nyumbani, aende, sina mengi. Ajatoka. Na sasa Kashagwa kienda. Inamchangia yeye pia tangu ameingia. Nani mtoto wangu? Nani ambassador? Au ni participation? Alafu kaenda kule. Nataka mtu mmoja ambaye ana support Kachapa na mtu ambaye ana support Ruto. Naomba tufanye collab hapo. IBC iwekwe, tuchague president of Kenya ambaye tuko nayo sasa hivi si wa Kenya. Kachagwa, wakati yote ukiongea kuza mdomo inakuga nini? Ile jambo yote hizo lawama ni yako wewe, umeleta wewe mwenyewe. Ulianza na mzee wetu, ukasema mzee tumeingia huko kwa wale. Wewe pia saa hii umeingia mtego wa Kenya. Sasa sasa nakuangalia kama mtego yako na ile ya Raila, nani yake ndio anabuka. Kwa hivyo msalie kwa furaha pole pole, waende nyumbani. Kuna wengine ambao wanafaa wakae pale na wote wanaangalia wa Kenya wote. Kwa hivyo wewe unaenda mlima, lazima kwa mlima kwa hivyo mlima. Na kwanza pia pia chama za kuambia hivi, unaharibu mambo ya watu wa mlima, kwa sababu mlima ni watu wengi wa Kenya, sio wako peke yao peke yake, au pia ni wa Kenya kama wengine. Kwa hivyo kila wakati ukiongea mlima mlima, kama unachochea watu wa Kenya hawasiweke mlima pamoja, kama una Kenya, acha acha angalia. Kwa hivyo waje kawa hichi Kachagwa, waje kawa hichi. Mimi naomba Wes, ya kwa mwenye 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 kw